Jambo mtazamaji, kama unaungana nasi hivi sasa, karibu kwa taarifa za leo mashinani. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaelekea hadi kaunti ya Kericho ambapo kampeni za Kericho zimeingia mkondo wa lala salama, huku kanuni za tume ya uchaguzi nchini zikitaka kwamba kampeni zimalizike hapo kesho. Kulingana na sheria, kampeni zinafaa kukoma saa 24 kabla ya uchaguzi. Mjuzi wetu wa masuala ya siasa Zubeda Kome yuko Kericho kwa sasa na anazungumza na afisa wa tume ya uchaguzi nchini kuhusu maandalizi ya upigaji kura unaofaa kufanyika hapo Jumatatu. Zubeda, uwanja ni wako. Naam, shukrani sana Mashirima Kapombe. Hujakosea kabisa, kwani leo ni kipindi cha lala salama ambapo tunatarajia kwamba kampeni zinapaswa kukamilika kufikia kesho, kwani uchaguzi mdogo wa kaunti ya Kericho unatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu. Ili tupate tathmini kamili kuhusiana na matayarisho ya uchaguzi huu, kwani tulipowasili hapo jana, baadhi tuliowahoji walikuwa wanasema kwamba hawafahamu wanaowania nyadhifa hii, wadhifa huu wa seneta kaunti ya Kericho. Baadhi yao wanajua tu Sang na Aaron Cheriot wa Jab. Na ndipo sasa naungana na Moses Sunkuli ambaye ni afisa msimamizi wa uchaguzi kaunti ya Kericho. Hujambo? Si jambo, Zubeda. Karibu sana kwenye mahojiano haya ya KTN News. Shukrani, asante sana. Na labda tuanzie hapo kwa sababu baadhi ya watu hapa kaunti ya Kericho wanatarajiwa kuingia katika uchaguzi siku ya Jumatatu, lakini baadhi yao hawajui wa wagombezi ni kina nani. Labda tuanzie hapo, wagombezi ni kina nani? Asante sana. Nafikiri ningependa kuchukua fursa hii kuwafahamisha wananchi wa Kericho kwamba wagombezi ambao wataenda kwenye kura itakayopigwa siku ya Jumatatu ni wagombezi sita, wakiwemo bwana Paul Sigei wa UDM, bwana Aaron Cheruyot wa Jab, bwana Wycliffe Ngeno ambaye ni wa chama cha MDP, bwana Daniel Tonui ambaye ni wa chama cha NVP, bwana Mutai Kipkoech wa chama cha New Democrat yani ND, na mwisho kabisa ni bwana Kipkorir Marisim Sang ambaye ni wa chama cha KANU. Hao sita ndio wale ambao tuliweza kuwaidhinisha wakaweza kukubaliwa kuendesha kampeni ya kutafuta kiti hiki cha useneta cha hapa Kericho. Naam. Na labda tueleze tathmini kamili kuhusiana na waliosajiliwa kushiriki uchaguzi huu katika maeneo bunge yaliyoko kaunti ya Kericho. Ni maeneo mangapi na labda waliosajiliwa ni watu wangapi katika hayo maeneo? Nashukuru sana. Maeneo bunge katika kaunti hii ya Kericho ni maeneo sita, yakiwemo eneo la Kipkelion East, Kipkelion West, Ainamoi, Belgut, Bureti na Sigowet Soin. Hayo ndio maeneo ambayo yatahusika katika kura hii ya kaunti ya Kericho, yakiwa na takriban wapiga kura 1290,947 katika vituo vikiwa 623. Hivyo ndio vituo ambavyo vitahusika katika kura hii. Naam, vituo vingapi? Maeneo ya kupigia kura ni mangapi? Maeneo ya kupigia kura katika kaunti hii nzima ni maeneo 623. Naam. Labda kidogo tu tupitie ili watu wapate kujua kila eneo lina maeneo mangapi labda ya kupigia kura, kwa sababu labda kuna wengine wanahofia huenda wakakosa nafasi ya kupiga kura. Sisi kama kuna hilo uwezekano. Inawezekana. Tunayo tathmini kama hiyo. Kwa mfano, eneo la Kipkelion East lina maeneo 90. Eneo la Kipkelion West lina maeneo 83. Eneo la Ainamoi ambalo ndio mji huu wa Kericho ni maeneo lina vituo 117 vya kupigia kura. Kisha eneo la Bureti ambalo ndio kubwa sana katika katika kaunti hii lina vituo 142. Alafu Belgut ni 103. Alafu mwisho Sigowet Soin lina maeneo 88. Hayo maeneo yote kwa jumla ndio yanayotupa hesabu ya maeneo 623 ambayo yatahusika katika kura hii. Kwa wale watakaoshiriki uchaguzi siku ya Jumatatu, labda vituo vitafunguliwa saa ngapi na vitafungwa saa ngapi? Asante sana. Kama kawaida, kama ilivyo ada, ni kwamba vituo vyetu vinafunguliwa mwendo wa saa 12 juu ya alama asubuhi, alafu kisha tunafunga saa 11 jioni. Lakini huwa maafisa wetu tunajua kwamba kunaweza kukatokea sababu moja ama nyingine maeneo yakafunguliwa labda yakiwa yamechelewa,
ikiwa yamechelewa dakika 30 basi wanaruhusa ya kuongeza dakika zingine 30 ili kwamba watu wapate nafasi ya kupiga kura kulingana na sheria. Na changamoto ambayo huwa mara nyingi hasa nyakati za uchaguzi ni usafirishaji wa vifaa vya kupigia kura. Je, vimewasili kaunti ya Kericho, vitasambazwa vipi, vitasambazwa lini na tunatarajia kwamba shughuli hiyo itakamilika kufikia lini? Nashukuru sana kwa swali hilo. Ni muhimu kwamba wananchi wa Kericho wajue kwamba vifaa vyote vya kupigia kura vimo na vishafika. Hasa kuna vile tunaita non-strategic materials vinaendelea kusambaza sasa hivi na kufikia jioni ya leo kila eneo bunge ambalo linahusika kwenye kura litakuwa limepata vile vifaa tunavyoviita na strategy, yani vile ambavyo sio muhimu sana vile kama vile makaratasi ya kuandikia, makalamu, vyote hivyo vitakuwa vimefika kufikia jioni ya leo. Makaratasi ya kupiga kura, yani ballot papers, pia yamewasili yako nchini na tunatarajia pia kufikia kesho asubuhi tutafanya sherehe ya kuyapokea hapa Kericho, alafu kisha tuyafungue, tufunje ile ballot, ndio yaweze kusafirishwa kwenda kwa kila moja zile eneo bunge zinazohusika. Kwa hivyo nacho maanisha hapa ni kwamba vifaa vyote vimo na tuko tayari kufanya kura hii siku ya Jumatatu. Kwa hivyo unamaanisha kwamba uchaguzi huu utaandaliwa jinsi ule wa mwaka 2013 ulivyofanyika, vifaa vile vilivyotumiwa ndivyo vitatumiwa sasa? Ningependa asante kwa swali kama hilo. Ningependa wananchi pia wa Kericho au wapiga kura wa Kericho wajue kwamba sajili ama register ambayo tunatumia katika kura hii ni ile register ya mwaka 2013. Hivyo kwamba wale watu ambao labda waliandikishwa hapa katika ile tunaita continuous voter registration hawatahusika. Kwa hivyo tunatumia register ya mwaka 2013. Wale walio kwenye hiyo sajili ndio watakaohusika katika kura hii. Kwa hivyo hao wengine wageni hawatahusika kwa sababu wako katika ile harakati ya kuwekwa kwenye register ambayo huwa inachukua hatua fulani ndio mtu aweze kuwa kwenye sajili hiyo. Kwa hivyo unavyosema wale wageni, unamaanisha wale ambao wanasajiliwa kupitia shughuli inayoendelea kwa sasa, ndio unasema kwamba hawatashirikishwa katika uchaguzi huu? Na kwanza kitu ambacho ningependa pia kusisitiza ni kwamba Kericho baada ya kupata uchaguzi huu kazi ya usajili ilisimamishwa. Lakini tumekuwa tukiendelea na kazi ya usajili baada ya uchaguzi. Kwa hivyo wale ambao waliendelea mpaka pale ambapo kura hii ilipotangazwa nao ndio tunasema wahusiki. Lakini ukweli ni kwamba Kericho haihusiki katika ile tunayoita MVR ama mass voter registration inayoendelea kwenye maeneo mengine kwa sababu ya uchaguzi huu. Kisheria uchaguzi unapotangazwa mambo ya kusajili huwa yanasimamishwa. Na labda kuna wale wapiga kura ambao wako katika kaunti nyingine. Labda wengine wako Nairobi walisajiliwa upya ama wamebadilisha maeneo bunge yao ama maeneo ya kupigia kura. Labda kuna wale waliosajiliwa Nairobi wakabadilisha wakasema kwamba watapiga kura kaunti ya Kericho. Wale waliobadilisha maeneo ya kupigia kura wataruhusiwa kushiriki uchaguzi huu? Ningependa tu kusisitiza na kurudia jinsi ambavyo nilivyosema kwamba ili uwekwe kwenye sajili ya rasmi ya kupiga kura huwa unapitia hatua fulani. Unapitisha maombi kwanza, kisha yale maombi yanatathminiwa, yanaenda kwenye yanaangaliwa na maafisa wetu ama commissioners wetu wanaiangalia. Ile register inarudishwa tena, unakuja kuangalia kama mambo yako ama majina yako ama yale mambo uliyoweka kwenye maombi yako yako vizuri. Alafu ndio kisha yaende kwenye uchapishaji katika ofisi ya serikali ndio itoke kama register iliyo kamilifu. Kwa hivyo hawa watu hawajapitia hizo zote. Kwa hivyo ndio sababu tunasema wale hawatahusika. Wale ambao wanahusika ni wale ambao walikubaliwa kwenye ile sajili ya serikali ya mwaka 2013 au ndio watapiga kura hapa. Na labda nikikurejesha katika vituo vya kupigia kura na vituo vya hesabu ya kura, labda kituo kikuu ambapo wenyeji watasubiri kupata matokeo yale ya mwisho ni kituo kipi? Kiko wapi? Kituo chetu kikuu ambacho ndio County Tallying Center kitakuwa kwenye shule ya upili ya Kericho T ambayo si mbali na hapa. Hapo ndio vituo vingine vyote kutoka maeneo bunge yale sita yataleta orodha hesabu zao za jinsi ambavyo wagombezi wamefanya, alafu tutayajumuisha ndio kisha mimi nitatangaza yule ambaye atakuwa amefaulu kupata kura nyingi kulingana na maoni ya ama kulingana na kura za watu wa Kericho. Na hizo hesabu zitafanyika vipi? Na kura ambazo labda zimepigwa na matokeo kutolewa katika vituo mbalimbali, matokeo hayo yatasambazwa vipi?
Kwanza kabisa ningependa pia kufahamisha wananchi kwamba kura tunapo hizi sehemu za kupigia kura 623 ambazo nilikuambia wanapomaliza kupiga kura huwa zinabadilika zinakuwa sehemu za kuhesabia kura. Wakishahesabu zile kura kuna wasimamizi ambao tunaoita POs na DPOs. Wanasimamia ile hesabu. Wakishamaliza kuhesabu wanaweka yale matokeo kwenye ile fomu tunaitwa form 35. Alafu wanatangaza. Kisha wakishamaliza kutangaza na kupeana nakala zingine kwa wale ambao ni agents wa political parties, basi pia wanatumia simu zetu, tuna mtandao ambao tumekuwa tukiutumia wa simu ambao sasa wataweka zile yale ambayo wamepata pale ndani, watatuma. Alafu hiyo hesabu wakishatuma itatokea kwenye kituo cha kuhesabia cha eneo bunge, na kisha kutakuwa na nakala ingine itakayotokea katika kituo kikuu cha county. Kwa hivyo kutakuwa na hizi haya matokeo yakitokea sambamba kwa wakati mmoja. Labda tunapomalizia, kuna zile changamoto ambazo zilishuhudiwa mwaka 2013 hasa kupitia shughuli ya upigaji kura. Je, kuna changamoto zozote ambazo mmezipitia sasa? Kwa sababu tunakumbuka vifaa vilikuwa vikifeli, mara kuna changamoto hii vifaa vinakusha moto. Kufikia sasa kuna changamoto zozote ama wakati mwingine pia magari hayakuwepo ya kusambaza, na pia swala la usalama ambalo tunajua kwamba IEBC tayari imetuma ombi kwa maafisa wa polisi kwamba wapewe usalama hasa kulinda wale maafisa wao wa kura. Je, mmepata maafisa wa kutosha wa kusimamia shughuli ya usalama kwa mfano? Labda ningeanza na maafisa wa usalama. Ni kweli kwa sababu ya kura hii ni inahitaji maafisa usalama wengi sana. Na nashukuru kuripoti kwamba tumekuwa na mikutano na maafisa wakuu, makamanda wakuu wa vitengo vyote vya usalama hapa Kericho, na wote tumeketi pamoja na wamenihakikishia kwamba wale maafisa 1400 ambao nitawahitaji kusimamia uchaguzi huu wamepatikana. Na nashukuru kuna ningependa kuripoti kwamba wote wamepatikana na mikakati ishawekwa kwamba siku ya wote watafika kwenye vituo vikuu vya kuhesabia kura kwenye maeneo haya wapate kusambazwa kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa hivyo changamoto kwa upande wa usalama naona hatuna. Pia kwa upande wetu wa kazi zetu na jinsi ambavyo tunatumia teknolojia katika kazi yetu, nafikiri mfano tu ni kwamba kura ndogo ambazo tumefanya yani by elections ambazo tumefanya zimethibitisha kwamba hizi mashine zetu hazina kasoro hata kidogo na zinaweza zikafanya kazi kwa ustadi. Ningependa kuongeza kwamba in fact tunatarajia kwamba kufikia saa tatu siku ya Jumatatu saa tatu usiku kura za kwanza zitakuwa zikiingia kupitia kwa mtandao huu. Kwa hivyo wananchi wanaweza anza kuangalia kuona jinsi ambavyo watu wao wanafanya ama wanaendelea kukinzana katika kura hii. Kwa hivyo mashini zetu siko vizuri, teknolojia yetu iko kabambe, haina wasiwasi, na ningependa kuwaomba tu kwamba watajishuhudia jinsi ambavyo itakuwa ikifanya kazi hii. Na tutamaliza kazi hii kwa njia nzuri. Na maafisa pia wa kusimamia kura pia wamefanyiwa tumeshawafanyia mafunzo ya kutosha. Unajua huwa tunakuwa na zile tunaita timelines. Na timeline yetu ya mwisho ya kufundisha wale maclerks ilikuwa leo. Kwa hivyo tulianza pale kitambo. Tukianza na mapios, tukakuja POs na DPOs, wale wakashuka chini kwenda kuwafunza makarani, na wote siku ya leo ndio wanamaliziwa kufunzwa na wote wako tayari, tuko na wote wako vizuri, wamepata mafunzo ya kutosha. Na ningependa kuongezea kwamba mara hii tumeongeza siku za mafunzo kuwa nyingi kidogo ndio wapate kuelewa kabisa ni yale matarajio yao kwenye siku hiyo. Tunashukuru sana Moses Nkuli, na tunataraji kwamba watu watajitokeza ikiwa siku ya Jumatatu. Kawaida huwa tunapata idadi ndogo ya wapiga kura. Na ningependa labda kuchukua fursa hii kuomba najua kuna mashirika ya makubwa hapa ya majani chai, kuna kampuni kubwa, na tungependa kuwaomba, ningetumia fursa hii kuwaomba kwamba wawaachilie hawa wananchi hawa wapiga kura wapate kufanya haki yao ya kupiga kura.
wachague watu wao, wasiwazuie, wasije wakapata nafasi ya kupiga kura. Kwa hivyo tunawaomba wajitokeze, na ikiwa hivyo, natarajia watu watatoka wengi kupiga kura hii. Shukrani sana Moses. Asante sana. Tunakutakia kila laheri katika uchaguzi huu. Nashukuru, asante sana. Hapa KTN tutakuwa tayari kukuangazia na kuangazia matukio pindi yanapofika kutoka IEBC. Karibuni sana, na pia sisi tutakuwa tayari kuwapa mambo yoyote ambayo mnahitaji, information yoyote mnahitaji. Mungu pia tusaidie tuone vile itaenda. Shukrani sana.